بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد ليوك من تريكم نسيت موزي ورجب موكا الفموجة من 43 katika silsila ya qasasul anbiya tuendelea kumzungumzia kalimullahi Musa alayhi salatu wassalam na katika kikao cha mwisho tulizungumzia موضوع يميش تلو ماليزيا كفوتشيتو زواج موسى عليه السلام دوا يا نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام كوى أريبو كوين لمدين أكا وسيديا ولي ونواكي وويلي na baba yao akamtaka aje kwake ili amlipe kwa ule wema aliofanya na Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwa yule bwana na wakajuana akamueleza yale yaliyojiri kule Masr mpaka kukimbia kwake na kuja Madian almuhim katika mazungumzo yale katokea ushauri kwa mmoja katika binti zake yule bwana kuwa amchukue afanye kazi Musa alayhi salatu wassalam kwake yeye ile jukumu la kulisha wale wanyama na kuangalia apewe Musa huyu bwana hapo hapo akasema inni uridu an unkihaka ihda bnatai hatini mimi nataka kukuozesha wewe mmoja katika binti zangu hawa wawili lakini akamwambia unitumikie na unifanyie kazi miaka minane ikiwa utatimiza ufanye miaka kumi basi ni kutoka kwa wewe mwenyewe na wema wako wala sitaki kukutia uzito kisha akamwambia ستجدني إن شاء الله من الصالحين صحابة كنا سؤالا مبالو تلسيما ليو تلزمون زيها هو يبانا علي موزش موسى بنتياك من هذا الرجل هو يمتناني هو يمتمزيما باباياك ولي بنتي وويلي ni nani hapa kuna aqwal nyingi wanazotaja wanaovioni kuhusu huyu bwana ni nani kauli ya kwanza wasema innahu shuaib an-nabi sapare kumetajwa Madian huyu anayekusudiwa hapa ni Shuaib ambaye ni mtume wa Allah pia alayhi salatu wassalam aliyetumizwa kwa watu wa Madian wa ila Madian akhahum Shuaiba na kauli ya pili wasema innahu rajulun salihun min dhurriyati Shuaib alayhi salam sema ni mtu mwema katika kizazi cha mtume wa Allah Shuaib alayhi salatu wassalam wale waliosema kuwa yule bwana alikuwa ni Shuaib wasema kwa sababu Nabiullah Shuaib alayhi salatu wassalam umira kathiran aliishi umri mrefu sana kwa hivyo ikawa umri wake ni mrefu kiasi cha kuwa mpaka akamdiriki nani
Musa alayhi salatu wassalam. Kwa wao waona umri wa Shuaib ni mrefu sana, lakini hili jambo la dalila alayhi, halina dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Na sote tufahamu mtume ambaye tumetajiwa umri mrefu zaidi aliyoishi ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na tena hatukutajiwa umri wake, bali tumetajiwa miaka aliyofanya da'wa, ambao ni alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kupungua 50, miaka 950 afanya da'wa. Wala si umri wa Nuh. Nuh ameishi umri zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ule umri uliotajwa pale ni umri wa da'wa peke yake, bimaana kuna kabla ya kupewa utume na baada ya kuangamizwa watu wake pia ameishi Nuh alayhi salatu wassalam. Sasa kuna baadhi ya manshurat huzaenezwa, wakati mwingine umetajiwa listi na umri walivyoishi wale mitume. Sasa kwa Nuh utaona imeandikwa 950, ameishi miaka 900. Hakuishi miaka 950. Miaka 950 ni umri wa da'wa tu peke yake, kwa aliishi zaidi ya miaka hiyo. Ama wengine tukutajiwa umri wao, isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yajulikana kuwa aliishi miaka 63, yafahamika. Kwa hivyo hakuna anayejua Shuaib aliishi umri gani, hata waseme kuwa ameishi umri mrefu sana. Na watu wamechukulia kuwa aliishi umri mrefu si kwa dalili, kwa kusema kuwa pengine aweza kuwa huyu mtu ni Shuaib sababu yuko Madian. Sasa ukiuliza, lakini Shuaib na Musa kuna miaka mingi, sema kwa sababu anaishi umri mrefu. Fahamu, anaishi umri mrefu, lakini nataka tufahamu zama za Shuaib kama tulivyozungumza huko nyuma za karibiana na zama za Lut alayhi salam. Na ndio maana akawaambia watu wake, wama qaumu lutin minkum biba'id. Juzi tu hapa mmeona wakiangamizwa qaumu Lut, awaambia watu wake. Na nataka tuelewane kuwa Lut ni ibn ammi yake nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Lut aliishi katika wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, kisha baada ya Lut akaja Shuaib. Sasa baina ya Ibrahim na Musa kuna miaka mingi sana, kuna miaka mingi sana baina yao, bali kumepita mitume wangapi mpaka ikaja enzi za Yusuf alayhi salatu wassalam akiwa Masr kabla ya Firaun. Yani aishi kuruni zozote mpaka afan tutaja kuwa Lut ni mtoto wa ndugu yake aswa Ibrahim, si mtoto ibn ammi yake, ibn akhi Ibrahim, ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa aliishi katika asri ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na sote tuelewa katika dhurriya ya Ibrahim alayhi salatu wassalam alimzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf na ndugu zake, ambao hawa ndio banu Israel, watoto wa Yaqub. Kisha kutoka kwa hawa banu Israel za zamboni kina Yusuf, ndio kizazi baada ya kizazi mpaka kuja kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baina ya yani Musa alayhi salatu wassalam na Yaqub ambaye ndio Israel, kuna takriban mababu 8-9 huko nyuma huko. Sasa kusema kuwa Shuaib aliishi umri mrefu kama huo, yani baina ya Musa na yeye kuna kama mababu 8-9, ni mbali sana, umri huo ni mrefu sana. Kwa hii tayari ishafanya nini?
kishavunja hoja ya hii kauli wanaosema kuwa anayekusudiwa hapa ni mtume wa Allah Shuaib, pamoja na kuwa ndio kauli iliyoenea sana, watu wazungumza kuwa yule ni mtume, amemwozesha mtume, mpaka uja swali ni mtume gani aliyeoa binti ya mtume mwenzake, kisha wajibu Musa. Amemwona nani? Binti ya Shuaib. Shuaib yupi? Umri huo alioishi itakuwa ni mrefu sana. Tena wakasema katika dalili ya kuwa yule bwana ni mtume wa Allah, alimwambia la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin, siogope bwana, umeokoka kutokamana na watu madhalim. Pengine labda waseme amejuaje kama ashaokoka kutokamana na watu madhalim ambaye ni Firaun, labda kwa wahi. La, kwa sababu Firaun mamlaka yake yamebakia Misri, hayakufika mpaka Madina. Kwa kumwambia umeokoka na watu madhalim ni kuwa hapa Firaun hana mamlaka, kwa ushaondoka nje ya nchi yake huko kwingine. Sasa na hili latokea, yawezekana kuwa mtu ameishi katika nchi ambao watu ni madhalim au kiongozi ni dhalim, akagura kaenda nchi nyingine, akasalimika naye katika ile nchi ambayo ameguria. Pia tuwa dalili kuwa jina la ule mji aliyokwenda Musa alayhi salatu wassalam waitwa Madian, wa hiya madinatu Shuaib alayhi salatu wassalam. Madian ndio mji wa nani? Wa Shuaib. فلما توجه تلقاء مدين. نقول يا الله سمع ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. حكتاج يقوى مجي أليويش شعيب ويتو مدين كما جينا لمجي نجينا موجة. لكن هي لبيا حليوي هوجا كسابو لمجي والي والي فوندو وكاجي وينجين وكايشي كتك سيمو كما يدو. Kwa haitomaanisha kuwa wewe waishi Mombasa basi wewe ni mtu wa 1900. Aa, wale washakwenda, wamekuja wengine waishi. Kwa hiyo pia si hoja. Hoja nyingine wasema Musa alikimbilia kwake, ni kama amejua kuwa yule ni mtume katika mitume wa Allah, akaenda kule. Lakini Musa hajapewa nini? Utume mwanzo. Pia kulingana na aya za Qur'ani ukisoma katika suratul Qasas ni kuwa Musa alikuwa hajui kule anakoelekea. Bimaana kule imesudufiana, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tukie katika sehemu kama ile. Lakini alipokuwa yuwatoka alikuwa hajui kule anakoelekea, kuwa ataishia katika mji gani. Hizi ni baadhi ya hoja za wale wanaosema kuwa anayekusudiwa hapa ni Nabiullahi Shuaib. Upande wa pili wakasema huwa rajulun salihun min dhurriyati Shuaib alayhi salam, ni mtu mwema katika kizazi cha Shuaib. Pia wao wakatoa dalili. Dalili ya kwanza wakasema ihlaku Allahi azza wa jalla al-kuffar min qaumi Shuaib alayhi salam, Allah aliwaangamiza makafiri wote katika watu wa Shuaib alayhi salam. Kwa hiyo hakubakia isipokuwa Shuaib na wale walioamini peke yao. Najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu. Kwa ni Shuaib ndio alisalimika na wale walioamini pamoja na yeye. Kwa ni jambo ambalo liko mbali kabisa kwa watu ambao wamemsadikisha mtume wao alayhi salatu wassalam, thumma la yukrimuna banatihi, kisha wasiwakirimu binti zake mitume wa Allah. Waje kuteka maji wawaacha kando kule mpaka wao wamalize, kisha ndio binti zake mitume wa Allah ndio watangulie waje pale baada ya wao kumaliza, alafu wawe ni wafuasi wa mtume, mtume wa Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Hili jambo liko mbali sana. Pili, البعد الزمني بين شعيب وموسى عليهم السلام. أمبالي وميكا بين شعيب وموسى نميكا مينجي سانا
huwezi kusema kuwa huyu huyu ndio alikuwepo mpaka wakati wa nani, wa Musa alayhi salatu wassalam. Na tumetaja kuwa Shuaib aliwaambia watu wake, wa ma qaumu lutin minkum bibaid, bimaana yeye alikuwa karibu na nani, na Lut alayhi salatu wassalam. Na sote twajua baina ya Musa na Lut kuna mamia ya miaka, miati sini yamepita, mamia ya miaka pale. Kwa hiyo mbali kabisa kuwa awe huyu ni Shuaib aliyeishi muda mrefu kama huyo. Pia wasema law kana hadha ar-rajul as-salih huwa Shuaiban an-nabiy la nussa ala ismihi, ingelikuwa ni Shuaib mtume wa Allah basi ingelitajwa jina lake. Na yule mwanamke binti yake Shuaib angemwambia Musa kuwa baba yangu ndiye Shuaib mtume wa Allah, lakini hakutaja hilo. Na alipokuja Musa kwake yeye pia hakumwambia kuwa mimi nani, mimi ni Shuaib mtume wa Allah. Yule mtoto wa kike alipokwenda kumuita Musa sema inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakumwambia inna rasulallahi yad'uka, mtume wa Allah bwana yakuita aende akakulipe ujira wa ile jambo la khairi lilotufanyia la kunywesha wale wanyama maji, ili angalau Musa ajue yozungumza na nani. Mtu anaweza kusema kwa nini aseme ni mtume wa Allah? Naam, ili ajue Musa kuwa yeye aongea na mtume katika mitume wa Allah, lakini alikutajwa. Kiufupi, ukiangalia vizuri utakuta kuwa dalili haziko wazi kuwa huyu ni mtume wa Allah Shuaib, bali hii kauli inayosema kuwa ni mtume wa Allah Shuaib ni kauli dhaifu. Dhaifu iko baid jidan. Ama kusema ni mtu mwema, naam, hiyo iko aqrab ila sawab, kuwa alikuwa ni katika watu wema. Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala yeye akaenda katika kauli ya kubaki kati, bimaana hili jambo huwezi kulidiriki isipokuwa kwa dalili ya Qur'an au ya Sunna. Kisha akasema wala khabara bidhalika tajibu hujjatuhu, wala hakuna habari juu ya hilo zilizopokelewa sahihi ambazo zawajibisha hujja yake na kusimama hujja, si kauli ya kwanza wala si kauli ya pili. Kisha akasema fala naqulu huwa Shuaib wala naqulu laysa Shuaiba, hatusemi ni Shuaib wala si Shuaib, bal naqulu ilmuhu inda rabbi wallahu a'lam, ilmu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam. Na hii kauli na wajhat nadhar kadhalika, sababu ni jambo hawa wote wawili hawana hujja qati'a na dalili iliyo wazi katika kusema ndiye au si. Kutubaki kuwa Allah ndiye anayejua zaidi ni nani yule bwana aliyemwezesha Musa alayhi salatu wassalam. Katika hili tukio, kabla ya kwenda mbele kuzungumzia yalijiri yapi katika maisha ya Musa alayhi salatu wassalam, kuna faida hapa nzuri sana, jawazu khitba ar-rajul libnatihi, kujuzu kwa baba kumposea binti yake, si kuposwa binti yake, yeye kumposea binti yake. Yule bwana alimwambia Musa inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamani hijaj, mimi nataka kukuozesha wewe mmoja katika binti zangu hawa wawili, ila akhir alaya. Fihi anna lirajul an yakhtuba libnatihi, hapa kuna faida kwa yajuzu kwa mtu kumposea binti yake, yajuzu kwa mtu kumposea binti yake.
awe atamwambia mtu mimi nataka kukuozesha wewe binti yangu, wala hakuna tatizo katika hilo. Na leo maal asaf imekuwa ni kama jambo la aibu kwa mwanamume kumposea binti yake, asubiri mpaka aje yule atakayemposa binti yake basi na aje. Lakini la ba'sa abadan, awe mtu atakwenda kwa mtu mwema anavyomuona na kudhihirika kwake, amwambie kuwa mimi nataka kuozesha wewe binti yangu. Na hili amelifanya yule aliye na ghera na wivu kuliko wewe unavyofikiria, Umar radhiallahu anhu. Yatakawelee wivu wa Umar umefikia kiasi mpaka Mtume sallam alipoona lile kasri akauliza ni nani peponi, akaambiwa li rajulin min al-arab, qala ana rajulun min al-arab, mimi pia ni mtu katika Waarabu. Qalu li rajulin min quraish, ni bwana mmoja katika Makuraish. Qala wa ana min quraish, Mtume sallam alisema mimi katika Makuraish, takwa langu hili mpaka mwisho akatajiwa nani, لعمر ابن الخطاب رضي الله عنه. إلى قصر لعمر رضي الله عنه. متوم سلام كسمة نكمونا منامك أتوالا. نككمك ويفو عمر نكتوك هراك سام. فبكى عمر. عمر البوليزي بكالية رضي الله عنه. قال أعليك أغار يا رسول الله. بس انتكو وهيفو كوكويو يا رسول الله. Huyu huyu Umar radhiallahu anhu anaisifika na sifa hii, ndiye aliyekwenda kwa Abu Bakar au aliyekwenda kwa Uthman mwanzo kumwambia kuwa nataka kukuozesha binti yangu nani, Hafsa. Uthman akamwambia kwa sasa bado sijataka kuoa. Akaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq, Abu Bakar hakumjibu kitu, na hili lilimuudhi zaidi Umar, sema nipata dhiki zaidi sababu Abu Bakar hakunijibu kitu. Kisha akaja akamposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bakar akaja akamwambia, usione vibaya uliniambia hilo jambo, lakini mimi nilikuwa nishamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja na sikuweza kufanya nini, kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nikasubiri ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema kuwa hata muoa, basi mimi ningemuoa binti yako. Sasa hili kalifanya nani? Umar radhiyallahu anhu arda ابن الخطاب. فلا بأس هين شدة يوتي كومت وكمونا كيجانا مهما متو خيري أنا ميمي نتاكو كوزي شباب بنتي لا بأس ولا هنين للوتي نهيلي تمريتاجا كسباب هاسو كتك عصرية موسيسي تويش ننغومو سانا كفتا متوتو أنا أخلاق نديني kijana ana akhlaq na dini ambaye atakuja kumposa binti. Hali imebadilika sana, kwa yatakikana kwa mzazi awe makini sana ni nani anemuozesha binti. Hata ikifikia katika kumwambia kijana ambaye ana dini na akhlaq kuwa mimi natakuozesha binti yangu, la basi wala haina matatizo yote. Wallahu musta'an. Baada ya kupita miaka kwa Musa alayhi salatu wassalam kubakia Madian, alibakia huko 10 sanawat, miaka 10 kama unavyotaja kulingana na aya ilivyokuja, fa in atmamta 10 famin indik, kulingana na ile mikataba waliokubaliana na yule babake binti. Waqila akthar, na wengine wasema la, bali alibaki ile 10 na ziada, imani baki miaka mingi. Hatta dhahaba kathiru min ahli al-ilmi anna Musa alayhi salatu wassalam baqiya fi Madyan 20 sana. Wengi katika wanaoviona tarehe wakaenda kuwa Musa alibakia Madyan miaka 20. Lakini al-Qur'an lam yadhkur lana madha waqa'a min Musa khilal hadhihi as-sanawat abadan. Qur'an haikutaja kulitokea nini katika hii miaka alipokuwa wapi Madian. Haikutaja kabisa.
kulikuwaje, je alipata watoto au la, je kadha, je haya yote hayakutajwa. Kama ilivyo Qur'an haikutaja pia kadhia ya Musa alivyokuwa katika nyumba ya Firaun kuanzia mdogo, baada ya kutaja kuhusu kunyonyeshwa na mamake na nini, haikutajwa alikulia vipi akiwa mdogo, kulikuwa na nini katika maisha yake alivyokuwa kijana. Na sababu ya kutotaja idadi ya miaka na yale yaliyojiri katika miaka haya ni kuwa Al-Qur'an laysa kitab tarikh. Hii Qur'an si kitabu cha historia. Qur'an si kitabu cha historia, bimaana tutajiwe hapa ndani yote yaliyojiri na Musa alayhi salatu wasalam, kuanzia mtoto mpaka kaja hivi mpaka kawa hivi, na kule Madian alikuwa yofanya nini, alikuwa yofuga mbuzi, akienda mara mbuzi wakawa wagonjwa, akawa watibu vipi. Haya hayatajwi. Sasa si kitabu cha tarehe. Qur'an ni kitabu hidaya, ni kitabu cha uongofu, kwa chakupa wewe ma yamfauka, kile ambacho kina manfaa na wewe utatajiwa, kile ambacho kitakukinga wewe na moto utatajiwa, kile ambacho kitakukaribisha wewe na janna utatajiwa. Na hapa ndiyo tuwaambia baadhi ya ikhwa, mara nyingi huwa wauliza maswali ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyataja wala kuyagusia katika kitabu chake. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kisa cha mtume katika mitume wake, lakini kuna mambo hakuyataja. Kwa mfano nitawapa, tulizungumzia hapa kuhusu kisa cha Lut alayhi salatu wassalam na kaumu Lut, na kuwa wao walikuwa wakifanya uchafu, kile kitendo cha kaumu Lut. Siku moja amekuja bwana mmoja hapa niuliza, tena yuko very serious, nataka kujua, mimi nataka kujua ilikuwaje kuwaje mpaka wakaanza ule uchafu. Sasa najuaje mimi inkuwaje ikawaje, si muhimu ili iweje, haikutajwa katika kitabu cha Allah. Na nani mtu wa kwanza alianza kufanya hivyo? Najuaje, si mwanamume na mwenzake? Sasa tumjuaje sisi mtu kama huyo? Ama uje uulize kuhusu mbwa wa ashabu al-Kahfi, alikuwa nani, Jaman Shepherd ama alikuwa Bobul ama alikuwa ni, wewe watakia nini kujua alikuwa mbegu gani, alikuwa mbwa koko, alikuwa nini? Haikutajwa chochote ya kuhusu nini, ama alikuwa rangi gani, sababu wajua bana, nataka ujue alikuwa rangi gani ili iweje. Kuna mambo ambayo hayana faida na sisi kuyajua, basi Qur'an haikutajii. Imekutajia wewe kile ambacho kina manfaa na wewe kifuate kile. Kila kilichotajwa basi taka kujua, kile ambacho hakikutajwa achana nacho. Allah ana hikma kubwa kwa nini hakutaji hivyo. Nafikiri liko wazi. Kwa baada ya haya leo tumezungumza masala ya kielimu mawili. Je, huyu bwana nani? Tumeelewa na kujuzu kwa baba kumposea binti yake, baba kumposea binti yake, bi maana kumwekea kijana ambaye kwa mfano au mtu ambaye yomwona ni mwema, kumwekea kuwa ikiwa atataka kumwoa binti yake. Alipomaliza miaka ya kuishi Madian, Musa alayhi salatu wassalam akatoka na kutaka kurejea kwao Masr. Akatamani kurejea Masr. Kuna jamaa zake, kuna watu wake. Pengine labda baada ya hii miaka yote kutakuwa kushafanya nini? Kushasahaulika kule. Jamaa washasahau kwa yeye alifanya lile kosa alilofanya. Kwa sasa akatamani kurudi wapi? Kurudi Masr. Kurudi kwa watu wake. Na mtu yote ni hivyo tu. Utakao utakakokaa kule utatamani nyumbani, na una watu wako nyumbani wakusubiri. Kwa ataka kwenda nyumbani aende akawaangalie watu wake. Pengine asali ile jambo shafa nini? Lishafutika huko nyuma. Kwa atoka Madian aelekea wapi? Masr. Na hapa ndio katokea
jambo kubwa kabisa ambalo yeye mwenyewe hajawahi kufikiria, kuwa Musa yeye atazungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya tutakuja kuyazungumzia inshallah kuanzia kikao kitakachokuja. Musa akitoka Madian aelekea Masra. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.